Bwana asifiwe. Tunamshukuru Bwana mchana wa leo. Katika nyumba ya Bwana ndipo kwenye uwepo wake. Pale ndipo ambapo uwepo wa Bwana uko pale, na uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe, na Mungu makusudi yake ni mema kwa ajili ya kila mmoja wetu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo mahali ambapo tunaleta mizigo yetu yote, tunaleta hoja zetu, tunaleta haja zetu zote, tunazileta mbele za Baba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haina haja kabisa kwamba ni vizuri kujua kile ambacho Bwana amekifanya kwa ajili yetu na makusudi mema ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Ni vizuri kujua na kuweza kutembea katika njia hiyo, kwa sababu kutojua nako kutatuletea shida. Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Katika hiyo kitabu cha Hosea sura 4 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maana yake ni kwamba kwa kutojua kile ambacho Bwana amewafanyia, kile ambacho Bwana amewakirimia katika maishani mwao. Kwa kutojua, Bwana ametupatia uponyaji, ametupatia uzima, ametupatia kubarikiwa, basi tunaangamia. Tunabaki hivyo, tunabaki bila, wakati ambapo tunastahili kuwa na kila kitu. Bwana asifiwe sana. Tunastahili kuwa na vyote. Tunastahili kuwa na ushindi, tunastahili kuendelea, tunastahili kupata upenyo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeyasahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umekosa maarifa, anasema basi utaangamia. Unajikuta kwamba utaangamia, na vitu vitakavyokuangamiza ni zile hali ambazo mtu unazipata maishani mwako, kwa sababu hali hizo zinakuja na hujui kwamba kuna njia ambayo Bwana amefanya ya ushindi wako, basi utakaa bila kupata ushindi huo. Alafu pia saa nyingine haujui jinsi ya kumwendea Mungu, haujui jinsi ya kufanya ile ambalo unastahili kulifanya katika eneo hilo. Haya basi unajikuta kwamba uko kwa shida saa nyingine kwa muda mrefu, pale ambapo haustahili kuwa na shida hiyo. Kwa hivyo ni vizuri sana kupata kuwa na ufahamu, kupata kuwa na ujuzi wa kimungu, na ule ujuzi upate kuendelea, upate kuongezeka, kwa sababu ujuzi ule ambao Bwana ametupatia ni kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kumfikia Mungu wetu. Ujue kwamba neno la Mungu limeongewa kwa kiasi fulani, alafu tena tunapoendelea kumwamini Mungu anatupatia maufunuo katika njia hiyo. Alafu sasa katika maufunuo hayo tukawa tunajua kulitumia hilo neno la Mungu na tukapata kufaidika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka tuzidi kujengana ama kuhimizana kuhusiana na wakati huu ambao tunaishi. Ni wakati ambapo adui pia ameweza kuinua vita juu zaidi. Najua kwamba tumekuwa tukipigana vita kinyume cha adui katika maisha yetu, katika maisha yetu ya wokovu, lakini wakati huu pia ni kama zile vita ameziinua juu sana. Bwana asifiwe sana. Ameziinua sana katika kinyume chetu, dhidi yetu, kupigana nasi katika viwango vya juu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anapigana nasi katika viwango vya juu. Anapigana na wewe, anapigana na mimi katika viwango vya juu. Kwa hivyo ukiangalia katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6, ambapo kila mtu anajua mahali pale, lakini tutapasoma tu. Inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Uwe hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kushindana kwenu ama kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana ama kupigana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote mkaweze kusimama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaona hapo
maandiko hayo yanatueleza kwamba kuna vita kinyume chetu. Vita vile anasema si za nyama na damu, hazionekani na macho ya kawaida, hazionekani kwa kuonekana, lakini zinaendelea, ziko katika roho, ziko katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Na wakati ambao tunakaa ama tunaishi, zile vita zimeongezeka sana, zimeongezeka katika maisha yetu. Tunajuaje kwamba tuko katika vita? Pale ambapo unastahili kuwa na kitu fulani, unastahili kuwa mahali fulani, unastahili kuwa umeongezeka mahali fulani, lakini ukajikuta kwamba huwezi kufika pale. Bwana asifiwe sana. Huwezi kupata ule ushindi pale, huwezi kupata ule upenyo pale. Kuna hali ambayo inastahili kuwa imekuachilia ama imeondoka, lakini haijaondoka katika maisha yako na imeendelea kugandamiza ile hali. Pale ambapo unastahili kuwa na furaha na huna furaha, unastahili kuwa na amani na huna amani. Pale ambapo mwili wako unastahili kuwa mwili ambao uko sawa, ukiinuka umeinuka, ukiketi umeketi, ukienda umeenda, ukirudi umerudi, lakini haiko hivyo. Ukiketi unaketi na kilio kingi, ukisimama ni kazi, uketi ni kazi. Bwana asifiwe sana. Kula nako ni kazi, ukilala kuna vitu ambavyo vinazidi kukuchimba chimba kwenye mwili, hausikii vizuri. Basi ujue kuna vita. Bwana asifiwe sana. Kuna vita vinaendelea pale. Kuna vita vinaendelea, vita vya maisha yako, vita vya maisha ya jamii yako. Bwana asifiwe sana. Vita vyenyewe, yule adui unaipigana haonekani. Unajua sasa hiyo ndio kazi. Wapigana na mtu ambaye haonekani na macho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapigana naye. Haleluya. Na yeye anazidi kupigana. Anazidi kupigana na wewe pole pole. Na unajua katika vita kuna sehemu tatu za vita, kama vile tulivyotaja wiki iliyopita. Kuna sehemu tatu za vita. Kuna vita vikawa vinahusisha taifa zima. Ni vita ambavyo taifa hii na taifa zile zinaenda kupigana, ambayo ni a battle. Mataifa yamejipanga kupigana. Sasa taifa hili pengine limechokozwa, likainuka kupigana na taifa lile lingine. Bwana asifiwe sana. Ni vita ambavyo vimepangwa, vina kiongozi, vina silaha na vina mahesabu kwenda kupigana. Bwana asifiwe sana. Alafu kuna vita vingine ambavyo ni vita vya uvamizi, ambapo utakuta kwamba kuna vikundi kwa lugha za huko zinaitwa vikundi haramu, ambavyo vinaweza vamia tu mahali na vikapiga pale mahali. Lengo lao ni kuchukua fedha, kuchukua mali, hata saa nyingine kuchukua mateka wale watu, wakaweze pengine kuwatumia katika njia moja ama nyingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni uvamizi. Havihusishi taifa zima, lakini vinahusisha eneo fulani ama tauni fulani. Tauni zile ambazo zinakaa karibu na mipaka, zile ambazo zinakaa karibu na mipaka ya mataifa mengine, mataifa yale yakao kule, taifa lile lingine lina vikundi kama hivyo ambavyo vinavamia na kuvamia kila mara. Bwana asifiwe sana. Alafu pia kuna vita ambavyo tena utagundua kwamba vina zikawa ni mtu mmoja amevamiwa, kuna akashambuliwa. Unajua kuna zile za kushambulia, kuna zile za kuvamia, kuvizia. Za kuvizia, mtu pengine anatembea na mara akaviziwa, akachukuliwa mateka. Bwana asifiwe sana. Akaviziwa, akachukuliwa mateka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Zile nchi ambazo utakuta kwamba zinajulikana kwa kuuza madawa za kulevya na vitu kama zile, na mashida kama kidnapping zinaendelea. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mwingine tajiri mmoja alikuwa na mali, ana vitu kama hizo, a lot of stuff, a lot of wealth, na kavamiwa, akienda tu akiingia kwa nyumba yake akachukuliwa mateka, ambayo umateka ule ulichukua more than 2 years. Bwana asifiwe sana. Waki demand ransom, yani walipwe a certain amount. Bwana asifiwe sana. Na yule mtu alikaa pale katika umateka ule, akiumizwa, akiteswa, akilala mahali ambapo just imagine kwenye floor, kwenye room ambayo iko dark, yuko pale. Sasa yule akawa ni mateka ambaye imechukuliwa kwa sababu ya kwamba matarajio fulani ya wale waliomchukua mateka waweze kulipwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Najaribu kuelezea hizo levels za vita. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ukaona katika maisha yako kwamba sehemu fulani haiendelee vizuri, sehemu fulani
haendelee vizuri. Bwana asifiwe sana. Unajaribu hata kwa maombi na maombezi, lakini haendelee vizuri. Bwana asifiwe sana. Ikawa ni unastahili kupata kitu fulani, unastahili kuwa mahali fulani, unastahili kwamba kitu fulani uwe nacho, lakini hauko pale, hauko nacho. Bwana asifiwe sana. Si kwamba hujajaribu. Umejaribu sana, una bidii, lakini haujafikia pale. Haleluya. Jamii yako inastahili kuwa katika hali fulani, haswa kuwa hali ile ambayo Bwana amenena katika neno lake. Unastahili kuwa pale, unastahili kuwa mwenye furaha, unastahili kuwa mwenye amani. Ndio Biblia inatuambia tufurahi na tufurahi siku zote. Katika Filipi sura 4 mstari wa 4, furahini siku zote, na tena anasema mfurahi. Lakini ukawa huwezi kufurahi, Bwana asifiwe, kuna mzigo ambao uko nao wa moyoni, kuna hali ambayo uko nayo ambayo umeibeba katika mwili ambayo haijakuacha na furaha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haswa kabisa ukiwa pale ambapo haustahili kuwa, hauwezi kuwa na furaha. Ukiwa pale, ukiwa misplaced, ukiwa mahali ambapo huwezi kuwa, huna furaha. Haswa kama umechukuliwa mateka ama uko chini ya mamlaka wa kipepo. Kwa sababu lengo la vita katika neno la Mungu ama katika Agano la Kale, lengo la vita, taifa ikija kupigana na taifa lingine na ile taifa likishindwa, basi hili taifa ambalo limeshinda litawatawala wale wengine. Bwana asifiwe sana. Litatawala, litaweka utawala wake pale, litaweka bendera zake, na litaweka amri zake pale. Bwana asifiwe sana. Litalazimisha kutoka kwa wale watu kwamba uchumi wao wawe wakiwalipa fidia fulani ndio waendelee kuishi. Taifa zima sasa utajikuta wewe umezaliwa katika hilo taifa, na hilo taifa lenu halina ushindi kwa sababu kuna taifa lingine linalowatawala kwa manguvu. Bwana asifiwe sana. Likiweza kuchukua hata urithi wenu. Bwana asifiwe sana. Hata sisi tukiwa Kenya, ukisikia tumepata independence, ni kwa sababu gani? Kulikuwa na taifa lingine lilikuwa kitutawala. Bwana asifiwe sana. Colony, ambapo sasa tulitawalwa. Bwana asifiwe sana. Wale waliotutawala walikuwa na nguvu, walikuwa na silaha nzuri, walitulazimisha kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunaambiwa kwamba askari wa mkoloni alikuwa akitaka kuhama, ana hema, huwa anakaa na hema lake, ana vitu zake na vitu vingi. Wakati wa kutaka kuhama, hizo mzigo zake zote na kitanda na kila kitu na hiyo hema anazifunga pamoja. Bwana asifiwe sana. Alafu wewe ukiwa unapita hiyo njia asubuhi, Bwana asifiwe sana, utalazimishwa ubebe hiyo hema. Bwana asifiwe sana. Ubebe hiyo hema kwa umbali fulani. Bwana asifiwe sana. Pengine kutoka hapa unaibeba na kichwa kwa sababu hakuna magari mpaka kufika Bamburi. Bwana asifiwe sana. Ukipatikana mwanaume mwingine pale, yeye naye atalazimishwa achukue hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ulikuwa ukiona mtu amebebeshwa hema, na wewe unaweza anza mbio. Bwana asifiwe. Kwa sababu ule mzigo unaweza kukuangukia. Bwana asifiwe sana. Unasikia Kristo amezungumza neno moja, akasema ukilazimishwa uende 1 mile, enda 2 miles. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni kitendo kama hicho. Ulikuwa askari wa mkoloni akikuona na anataka kuhama, haya basi ujue mzigo ule utaubeba. Bwana asifiwe sana. Wako na hizo authority, wako na mamlaka ya kugandamiza watu. Watu walikuwa wanachukuliwa ushuru kwa nguvu. Hivyo hizo style hizo unazoziona ni pale ambapo taifa lingine limewapiga na limewachukua mateka. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho kwa hivyo. Bwana asifiwe. Unapochukuliwa mateka, unaweza chukuliwa mateka na nguvu fulani zinazotawala. Nataka kueleza katika ulimwengu wa roho, shetani amejigawanya kimaeneo. Bwana asifiwe sana. Amejigawanya kimaeneo. Eneo fulani lina utawala wa giza, fulani utawala mahali pale. Bwana asifiwe sana. Eneo fulani lina utawala. Unaona vile ambavyo kumegawanywa kikaunti, alafu sub county imeenda down mpaka kwa mwananchi wa kawaida. Katika ulimwengu wa kawaida, katika ulimwengu wa roho ugundue pia kuna mipangilio kama hayo. Kuna roho wa giza
ambaye yuko in charge ya county. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Is a strong man. Anatawala county nzima. Kuna governor ambaye tunamjua, lakini kuna governing spirit ambaye yuko pale. Bwana asifiwe sana. Ni utaweza kwenda eneo fulani ukakuta watu wote wa ile eneo wana behave in a certain way. Bwana sikupenda kwao. Bwana asifiwe sana. Wana behave hivi. Wanaongea namna hiyo, wanaogopa vitu fulani namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wote wanaume wa eneo hiyo lote kuna mambo huwa wanafanya. Bwana asifiwe sana. Wanawake wa eneo hilo kuna tabia fulani ambayo wako nayo. Wasichana wa eneo hilo kuna tabia fulani ambayo wako nayo. Kwa sababu gani? Kuna a ruling spirit ambaye ana dictate vile wanastahili kwenda. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa mambo mawili, aidha kuna agano lilifanywa na hao watu wa hiyo eneo na wakapeana mahuru zao kwa hiyo spirit, ama huyo spirit alipata mamlaka kwa njia zake na uongo wake, akaja akajikita mahali pale. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndipo utakuta katika eneo hilo kuna maibada zinaendelea, kuna kinyago kila mahali. Ni kwa sababu ya that spirit ambayo anatawala kumwakilisha. Hakuna roho giza ambaye anaweza tawala kwenye ardhi katikati ya watu, isipokuwa kuna uwakilishi, kuna ukuhani, kuna madhabahu. Bwana asifiwe sana. Na alama zake akaweka kila mahali. Bwana asifiwe sana. Kuna alama, kuna sanamu kila mahali, kuna sanamu kwa kila nyumba ya watu. Ukitembea huku utakuta watu huchimbia vitu wakaviweka kwenye boma zao, kwenye mlango ukiingia. Kile kisanamu kiko pale. Bwana asifiwe sana. Ama kama hakionekani kimechimbiwa chini, kiko hapo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na kwa mji mwingine, na kwa mji mwingine, na kwa mji mwingine. Hallelujah. Ni kuonyesha kwamba kuna roho fulani ambayo inatawala katika eneo lile. Na roho yule hayuko peke yake, ana msaada wa maroho wengine ambao ndio anawatuma wanyanyase watu, wagandamize watu, wawatawale watu. Wale watu wanapoendelea kuabudu ile miungu, wanaendelea kunyanyasika katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Wanaendelea kunyanyasika. Wakuta ni kweli wana bidii ya kuabudu ile miungu. Deadly devotions. Wako na bidii. Bwana asifiwe sana. Ruling powers. Ukiona hivyo ni kwamba the church haijakita mizizi mahali pale. Katika ndio nataka nafikiri turudi kusoma hapo kwa Efeso. Turudi kusoma katika Efeso. Hiyo mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupingana na hila za shetani. Kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni falme na mamlaka. Bwana asifiwe sana. Authority, falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Powers za giza zinajikita, zikijikita mahali zinanyanyasa kanisa, zinanyanyasa watu wa Mungu. Wakikaa mahali pale unajikuta kwamba kila unapojaribu unajikuta kwamba huwezi kuendelea. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Watu wengine kuna maeneo fulani ukikaa unajikuta unapoa moto hata wa kiroho. Unataka kuomba lakini unajikuta huwezi kuomba. Unaona matime ya kuomba, unajisetia time kabisa. Ikifika saa 10 nitaamka niombe. Lakini saa 10 itafika na saa nyingine uko macho na unashindwa kuomba. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kumekucha kabisa lakini unashindwa kuomba. Unaweza amka the whole day na hutaomba. Bwana asifiwe sana. Na unaendelea kupoa moto pole pole. Bwana asifiwe sana. Unapoeshwa. Bwana asifiwe. Maana kuna ruling spirit ambaye amejikita mahali pale. Hallelujah. Amejikita na anaangalia sana wale ambao wanajaribu kumpinga awapige vita. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maroho za giza zina kazi nyingi sana. Zinasababisha magonjwa, zinasababisha umaskini, zinasababisha jamii kuvunjika, zinasababisha watu kukosana, zinasababisha machuki, zinasababisha watu kuwa na tabia za ajabu. Unajua matabia zingine za ajabu. Bwana asifiwe sana. Uko na matabia hata za kumalizia pesa.
Bwana asifiwe sana. Matabia fulani ambayo uko nazo, but behind it is a demonic power. Bwana asifiwe sana. Kuna hizo vita na ibilisi akitaka kuchukua watu mateka mpaka pigane na wale wenye nguvu, awashinde alafu achukue mateka. Ndio Kristo naye akatuambia, mshindeni mwenye nguvu ndio mchukue mateka. Vile ambavyo anavilinda mvichukue. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna vita pia vya uvamizi, raid. Kwa uvamizi. Mahali panaitwa Ziklag, ambapo Daudi alikuja jificha pale katika nchi ya Wafilisti. Unajua kitu cha kushangaza ndi hicho. Daudi alimuua Goliathi Mfilisti. Alafu alipopata shida alifukuzwa na Sauli, akakimbilia nchi ya Wafilisti. Kule ambako mtu wao waliyemwamini, a strong man anaitwa Goliath. Bwana asifiwe sana. Aliweza kumuua. Ukisikia jina Golgotha ni matamshi ya Kibrania, lakini ni Goliathi wa Gathi. Unajua Goliathi alikuwa Goliathi wa Gathi. Goliathi wa Gathi sasa wanaita Golgotha, pale ambapo kichwa cha Goliathi kilikuja zikwa hapo. Bwana asifiwe sana. Golgotha, ama the place of the skull ya Goliathi. Haleluya. Goliathi alikuwa kiongea akisema, nipatieni mtu nikimpiga yule mtu, basi nyinyi Waisraeli mtakuwa chini yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini akinipiga mimi, sisi Wafilisti tutakuwa chini yenu. Unaona vile vita vile vinakaa, kwamba tukiwashinda tutawatawala, mkitushinda mtutawale. Kazi ya vita vya adui, ukishindwa mpendwa, you should not be defeated. Ukishindwa utatawalwa. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Ukishindwa utatawalwa. Ukishinda utatawala. Ukishindwa utatawalwa. Bwana asifiwe sana. Nakataa kutawalwa na ibilisi. Nakataa kutawalwa na ibilisi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukishindwa utatawalwa. Lengo la vita vya adui ni ikikushinda utatawalwa. Bwana asifiwe sana. Utatawalwa. Na ngoja nikwambie kwamba pale ambapo tumekaa bila kujiangalia, bila kutambua, unajua shida ni kwamba adui wetu haonekani. Kwa hivyo ikawa ya kwamba tunagandamizwa na tunatawalwa bila kujua. Lazima tujue. Bwana asifiwe sana. Lazima mpendo ujue. Ujue kabisa. Ujue. Unapojua inabidi uweze kuinuka na uweze kuvua utawala wa giza na uvae ushindi wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani mpendwa? Usiposhindana na ukapata ushindi, utaendelea kugandamizwa. Haleluya. Utaendelea kugandamizwa, utaendelea kutawalwa. Alafu utawala wa giza unapoendelea katika maisha yako, zile baraka za Mungu hutaziona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unastahili kuwa umepona, lakini hauna uponyaji. Unastahili kuwa mrithi wa ushindi katika hali na mali, lakini umchochole. Bwana asifiwe sana. Umfukara. Unastahili kuwa na uzima tele ambao Kristo alitupatia, lakini ukijiangalia huna uzima. Kati ya wewe na hili neno la uzima kuna nini hapo katikati? Bwana asifiwe sana. Unastahili kuwa umenawiri, unastahili kuwa umefanikiwa, lakini ni kama kwamba hakuna kitu kimetendeka kabisa. Bado unaishi na woga, bado unaishi na tabu. Hata saa nyingine unasema mimi na tabu nyingi sana, mimi na mashaka kabisa, mimi ninaudhia. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya huyu jemedari wa vita, na si jemedari tu, ni jemedari wa vita aliyeshinda vita. Bwana asifiwe sana. Alafu akachukua ule ushindi akakupatia wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Na yuko pale alipo, Kristo alisimama akasema imekwisha. Haleluya. Hakubakisha kazi, alimaliza kazi. Akasema imekwisha.
utawala wa giza kutoka Genesis mpaka Malaki ameukomesha. Mwanzo mpya. Kristo, kitu cha kushangaza, watu wakamuita nini wala nini, ni zaidi ya nabii, ni mwana wa Mungu. Kristo peke yake alikuja akatuleta katika mahali kwa kupiga ufalme wa giza macho kwa macho. Bwana asifiwe sana. Ambao hakuna nabii mwingine amefanya hivyo. Pepo anakemewa na anatoka. Bwana asifiwe sana. Wajua watu wa kwanza kujua Yesu ni mwana wa Mungu ni pepo. Wanadamu walichukua muda sana kumuelewa Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini Yesu akiingia kwa sinagogi, mapepo wanaanza tayari. Ilikuwa ni kanisa limetulia, ibada zinaendelea. Lakini Kristo akiingia wanasema, una nini na sisi? Wewe tunakujua wewe ni nani? Wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Hey. Bwana asifiwe sana. Wanamjua ni mwana wa Mungu na wanajua misheni yake. Lakini hata wanafunzi wa Yesu baada ya miaka 3.5 anawauliza mimi ni nani? Bado wanajiumauma tu. Wanajiumauma. Petro ndiye anasema, hey, wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Kimbele mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu ni mwana wa Mungu. Kristo amekuja kutuintroduce kwa kuzipiga, kuzivunja, kuzijekesha nguvu za giza. Na mpaka tuwe hapo hatuwezi kuwa na ushindi. Mpaka tuwe hapo. Bwana asifiwe sana. Mpaka tuwe hapo hatuwezi kuwa na ushindi. Bwana asifiwe sana. Tutasikia kwamba Mungu anainua lakini bado tuko chini. Tutasikia kwamba Mungu anaponya lakini bado tunalia. Tutasikia kwamba huyu Mungu pale msalabani, Kristo wetu, alitutoa katika ufalme wa giza, ametuleta kwa ufalme wa nuru ambako tuna upenyo, tuna ushindi, lakini bado ni kambaye ule ushindi uko mbali nasi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Child of God. Ngoja nikwambie kwamba lazima utambue pale ambapo ufalme wa giza umefunika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alafu jitambue pia wewe upande wako. Wewe ni nani ndani ya huyu Kristo, ndani ya huyu Bwana. Tumetolewa katika ufalme wa giza, tumewekwa katika ufalme wa nuru katika Kristo Yesu. Tumevaa, na sio peke yake, katika Luka 10:19, tazameni na wapa nguvu na wapa mamlaka, kanyaga nyoka na inge na ufalme wote wa adui, na hakuna chochote kitakachowadhuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati huo ambao tuko nao, Ibilisi anazidi kuongeza shida. Nataka kuambia, ndio Biblia inasema kwamba be sober, be vigilant. Bwana asifiwe sana. Katika Petro wa kwanza, 1 Peter chapter 5 8 anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ngurumaye huzunguka akitafuta mtu ammeze. He's just roaming around. Lengo ni kwamba utafute mtu. Sasa ammeze. Sasa kitu ambacho kinafanywa miongoni mwa taifa la Israeli, especially how do mfano ambao tunaweza kuwa nao, walikuwa kwamba saa yote wanatarajia kuna vita vitakuja. Aidha tunajua ama hatujui. Wanatarajia kuna raid, kuna uvamizi utakuja. Wanatarajia, hawakai bila kutarajia. Kama kuna amani, well and good. Lakini tunatarajia vita. Tunatarajia uvamizi anytime wa adui. Bwana asifiwe sana. Kila mji na kitongoji na kijiji cha Waisraeli kilikuwa kina ukuta round. Bwana asifiwe sana. Alafu kitu kingine, walikuwa na mnara. Mnara ule ni wa kuangalia tu. Kuna mtu saa yote anaangalia. Mnara. Bwana asifiwe sana. Inaitwa watch tower. Kuna kama mtu 24/7. Bwana asifiwe sana. Ni mahali palipo juu, kuna mnara uko pale. Na wanahakikisha ndugu fulani akishuka kwa hiyo mnara, wanapishana na ndugu mwingine akipanda pale juu. Dada fulani akitoka kwa hiyo mnara, dada mwingine anapanda. Wanaangalia, na usikae kwa ule mnara ukasinzia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. There must be somebody on the watch tower. Our freedom can be interrupted. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa unakula ukakuta vita vimeanza. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa umepumzika
kienyeji. Wakristo wengi wanaenda mbinguni kienyeji. They are carefree. Hallelujah. Wakati huo, wakati wa vita, hao Waisraeli waliinterpret kwamba kila wakati ni wakati wa vita. Every time is a time of war. Bwana asifiwe sana. Tunaweza shambuliwa anytime. Unasikia hapa adui. Yesu tutatueleza adui, nature ya huyu ibilisi, anazunguka akitafuta mtu ammeze kama simba. Is looking for prey. Bwana asifiwe sana. Anatembea polepole akitafuta mtu ammeze. Anameza watu gani? Watu ambao hawajielewi. Anameza watu gani? Watu ambao wamejiachilia free. Anameza watu gani? Watu ambao hata in the first place hawajui kwamba kuna adui shetani. Bwana asifiwe sana. Ambao wamejiachilia. Hey, mwana wa Mungu, rise up. Bwana asifiwe sana. Ni nyakati za kuinua vita juu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. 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 Adui ibilisi ni kama anapata ushindi bila kungangana, anachukua tu. Kwa sababu watu wa Mungu wamejikalia mpaa. Unajua unaomba kukaa mpaa. Wamejikalia na wamesahau. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ibilisi anapata all the time. Anagandamiza wapendwa, anagandamiza wa baba, anagandamiza wa mama, anawachukulia ajira yao, anawachukulia amana yao, anawachukulia watoto wao, anawachukulia afya zao, anachukua tu, anapora. Akichukua, anachukua, anapeleka utumwa. Bwana asifiwe sana. Anapeleka utumwa. Wale ambao ni watu anawapeleka katika kufanya kazi wakifaidika hao. Akifaidika huyo adui. Bwana asifiwe sana. Kuna wapendwa hata wamesema, mimi nafanya kazi lakini sijui pesa yangu inaenda wapi. Bwana asifiwe sana. Nafanya kazi na bidii lakini pesa yangu sijui huwa inaenda wapi. Bwana asifiwe. Nafanya kuiona ndio hii, lakini baada ya hapo sijui yaenda wapi. Mimi sijui huwa yaenda wapi. Bwana asifiwe sana. For the last 20-30 years huwa sijui pesa yangu huwa yaenda wapi. Nikipiga hesabu ile pesa imeingia mikononi mwangu, I am worth 100 million. Bwana asifiwe sana. Lakini pale nilipo sasa, account yangu kama ina pesa nyingi, ni 1,500, 2,000 basi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ukimaliza kuongea hivyo mpendwa, hauoni kama kuna mtawala ambaye unamfanyia kazi. Can't you see that? Bwana asifiwe sana. Haoni kama kuna mtawala ambaye hiyo pesa yako hujui inaenda wapi, kwa sababu ni adui ambaye humjui, ni utawala ambao haonekani na macho. Ukimaliza anakuambia haya, lete. Bwana asifiwe sana. Atatumia njia za magonjwa, atatumia sababu mpaka mamilioni zitaenda. Bwana asifiwe sana. Hazikujenga nyumba ya Mungu wala hazikujenga nyumba yako. Zimejenga nyumba ya adui. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah wapendwa. Bwana asifiwe. Ibilisi anaweza kuweka kitu mwilini mwako ambacho kitatoa pesa zako zote. Anaweza kupanda kitu kwa nyumba yako ambacho hicho kitu kitakuswindle all your money. Zitaenda in hundreds of thousands. Na wewe hutapinga. Bwana asifiwe sana. Unasaini kila cheki tu, unasema yes, hiyo iende. Hallelujah. Pei ni nani? Hallelujah. Atajaza mwenyewe huyo adui. Ataweka jina lake hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini huwezi kumjua. Is none other than the enemy. Bwana asifiwe sana. Usipoinuka ukasema hii pesa yangu inaenda na sijui inaenda wapi, lakini najua ni nani ambaye anachukua. Na usipoinuka kwenda kupigana, mpendwa, itaendelea kwenda. Bwana asifiwe sana. Itaendelea kwenda so long as hujachoka kwamba inachukuliwa. Hallelujah. Na ibilisi hata kuja kwambia mimi ni ibilisi, shetani, nyoka wa zamani, unayenijua, mwivi, mjaribu wa wateule, ndio mimi hapa unaniona na pembe na mkia, akiwa amevaa mask ya black. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Atakuja akiwa na suti. Bwana asifiwe sana. Akishika mikono vizuri na kujishikilia moyo, mungwana. Bwana asifiwe sana.
ana lugha. Haleluya. Wajua kuna kuibiwa kwingine ambako wewe mwenyewe wazitoa wapeani. Bwana asifiwe sana. Waongeleshwa vizuri mpaka wazitoa zote wasiside. Baada ya kwamba umezipokonywa ndio unasema jamani zimeibiwa, zimeenda kutaka kwako. Bwana asifiwe, kutojua kwako. Haleluya. Be not ignorant of the devices of the devil. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tusome katika Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 9. Naamini wakati huu ambayo ibilisi ameinua vita, Mungu naye ameinua viwango vya vita dhidi yake. Katika kitabu cha Isaya kinasema ibilisi atakapokuja kama mafuriko, Bwana naye atainua viwango. Ametuinulia viwango, lakini lazima uone hivyo viwango na uchukue nafasi yako. Katika Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa 1 inasema, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hata kosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho amefanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Mstari wa 3, umeliongeza taifa, umelizidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahio wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama karibu na siku ya Midiani. Mstari wa 5, maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyobingirishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Bwana asifiwe sana. Lakini tafsiri ya Kiingereza hiyo verse 5 anasema, for every battle of the warrior is with confused nose and garments rolled in blood, but this shall be with burning and fuel of fire. Bwana asifiwe sana. Hii ni ya yule Bwana wa mabwana. Anazungumzia kuhusu watu wanaojulikana hapo kwamba waliishi kwenye uvuli wa mauti, waliishi wakigandamizwa. Bwana asifiwe sana. Jamii ya Zabuloni, Naftali waliishi katika region inaitwa sehemu ile ambao ni ufuo, kama ufuo wa pwani, ambao Biblia inasema kwamba waliishi katika uvuli wa mauti. Bwana asifiwe sana. Uvuli wa mauti, na mauti yenyewe ni kugandamizwa katika powers za mateso na kusumbuka na kutatizika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini Isaya anazungumza kimafumbo. Baadaye hapo chini utakuta anamuintroduce Yesu Kristo. Amezaliwa kama mwana. Lakini hapa anapoanza hivi utagundua kwamba huyu Kristo kazi zake hapa, amekuja ameleta mwangaza. Wale waliokuwa katika giza limeondokea, wameona mwangaza, wamefunguka. Giza la mauti limeenda. Giza la mauti, mpendwa, ni vifungo na utawala wa mwovu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kugandamizwa na ibilisi. Haleluya. Giza ni ile katika ile hali ya kwamba hauoni upenyo, hauoni maendeleo, hauoni ushindi, hauoni mambo yakitendeka. Haleluya. Na ukizoea kukaa kwa giza kwa muda mrefu, ndio unasikia mtu atakuwa kipofu na kwa hata huoni kabisa. Umezoea giza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Giza la ibilisi. Watu wamekaa kwa giza. Kwa mfano watu ambao wamegandamizwa na uchawi na uganga, hata mawazo yao wanafikiria tu uchawi, wanafikiria tu uganga, hawana mwangaza. Hata wakiwa ndani ya Kristo, ndani ya Yesu Kristo, kila kitu kikifanyika wanamuona shetani, wanaona wamerogwa, wanaona kama adui ana mamlaka juu yao. Bwana asifiwe sana. Wanaona kama ibilisi ana ushindi juu ya maishani mwao. Haleluya.
mwana wa Mungu upate kujua kwamba huyu Bwana Yesu Kristo amekuja kumshinda ibilisi katika msalaba wa Kalvari. Amemshinda shetani, ameshinda mauti, ameshinda kaburi, ameshinda dhambi. Bwana asifiwe sana. Amemshinda shetani. Shetani, chini ya shetani kuna waganga, wachawi, wabuduji wa shetani. Hao watu wako chini ya shetani. Kiongozi wao ni shetani. Shetani mwenyewe ameshindwa, hao wanaomfuata pia wameshindwa. Wajua kama bimba wenu amepigwa, nyinyi nyote, Bwana asifiwe sana, mmeshindwa tayari. Bwana asifiwe sana. Lakini kama kiongozi wenu ameshinda, amepiga na ameshinda, haya pia nyinyi nanyi muwashindi. Bwana asifiwe. Yesu amempiga, amemshinda shetani. Ameshinda ufalme wa giza na ufalme wake ameuvunja. Bwana asifiwe sana. Ameshinda mauti na ameshinda na uvuli wa mauti. Mauti na uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti ni pale ambapo wakati vita vimepigwa na umeshindwa, ibilisi anakufungia pale, in the shadow of death. Bwana asifiwe sana. Wakati vitu vimepigwa, watu wengi wako, ukisikia kabila la Zabuloni na Naftali wako chini ya uvuli wa mauti, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu vitu fulani vilitendeka, alafu wakachukuliwa mateka hiyo eneo hiyo yote, wakawa ibilisi amewagandamiza. Bwana, uvuli wa mauti ni pale ambapo ibilisi anafungia watu, awatumie vile anavyotaka, awabebeshe, awaibie. Bwana asifiwe sana. Awagandamize, awadhuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na watu wamekubaliana. Hatukuitwa kukubaliana na shetani, tulitwa tumshinde katika jina la Yesu Kristo. Siku moja Sauli alisikia Wafilisti wamekuja, na wale wazee wa Israeli kwa sababu wanaona hawana nguvu, wakatuma watu kwenda kuzungumza na hili jeshi la Wafilisti kwamba jamani, sisi tunaomba tusiwe na vita, sisi tuko tayari kunyenyekea kwenu tuwatumikie. Bwana asifiwe sana. Nao hawa Wafilisti wakasema, kama mtatutumikia tunataka kuwapatia condition moja, kila mwanaume tumtoe jicho la left. Bwana asifiwe sana. Tumngoe jicho. Muwe nyinyi nyote wa baba wote wa Israeli hamna jicho moja. Unaona madharau ya shetani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukinyenyekea ibilisi atakuweka alama. Bwana asifiwe sana. Anakuweka alama. Anasema nyinyi sasa wamama wote wa hii eneo mtakuwa namna hii. Bwana asifiwe sana. Nyinyi wa baba nanyi shida yenu itakuwa ni hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu umemwachilia. Haleluya. Sasa hiyo ni seal, the shadow of death. Bwana asifiwe sana. Ambayo shadow of God. Yesu alipotembea katika eneo la Zabuloni, Naftali, hii shadow of death ikaondoka. Wakaona nuru ya Kristo. Wakatoka katika uvuli wa mauti. Kila jamii ikatoka katika uvuli wa mauti. Maagano zikavunjika katika jina la Yesu Kristo. And they were free in Jesus' name. The power of the cross, the power of the blood of Jesus, the power of the name of Jesus to set captives free. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika nchi ya Gadaren, ambayo ndio nchi hiyo ya Zabuloni na Naftali, Yesu Kristo alifika pale. Kwanza alivuka bahari, kulikuwa na upepo mwingi sana ambao karibu uangushe ile mashua. Na Yesu Kristo alikuwa amelala ndani ya hiyo boti. Watu wanafunzi wakapiga kelele, wakajaribu na bidii zao, wakajaribu, jamani Yesu, mpaka akamwambia, Bwana haujali tunaangamia, tuko hatarini. Katikati ya bahari mawimbi yanapiga. Unajua kuna mawimbi mengine ukienda hapa beach huwezi yaona. Mara nyingi huwa tunaenda beach na kanyaga tu maji, wengine kama sisi. Bwana asifiwe sana. Mawimbi yakija tunarudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Mawimbi tudogo. Bwana asifiwe sana. Lakini ukipanda meli na uende mpaka ufike mahali ambapo hauoni ardhi, Bwana asifiwe sana, utaona wimbi kama hii nyumba, ambao ikija ikipiga hiyo meli
unaiona inalala upande pande. Bwana asifiwe sana. Wenye kutapika watatapika, inaitwa sea sickness. Utatapika mpaka ushikilie tumbo na huna cha kutoa, mdomo unabaki wazi. Bwana asifiwe sana. Watapika kila kitu. Haleluya. Niliona watu wengi, wengine atakuvuka feri yenyewe wakimaliza kutapika. Bwana asifiwe sana. Kutoka Dar kwenda Zanzibar kuna ka stretch hapo ka 2 hours baharini, na utakuwa mkiingia kwa hiyo kiferi chao ni kama kiboti, kila mtu anapewa mfuko wa kutapikia. Bwana asifiwe sana. Lakini wenye roho ngumu kama sisi hawatatapiki, tushazoea. Hata harufu kali namna gani, I can never vomit. Hallelujah. Lakini kuna watu ambao wakisikia harufu ameanza kuchafuka, kichefu. Bwana asifiwe sana. Unaona anatafuta mahali tayari, mood zimegeuka, uso umegeuka, haya anaachilia vitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huko kati ya bahari kuna mawimbi makubwa sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambayo piga yakapiga hayabakishi kitu. Bwana asifiwe sana. Ndio Kristo alipokuwa katika hiyo merikebu akainuka, wakamwamsha wapendwa, akainuka akayanyamazisha. Wakauliza huyo ni nani? Hata mawimbi. Bwana asifiwe sana. Alipovuka akakutana upande ule mwingine, akakutana na mtu ana mapepo. Kristo walipoangaliana, ajabu ni kwamba huyo mtu wa mapepo, sijui kama ukikutana na mwenda wazimu kuna kwaje, unakimbia ama mnakutana ama wewe ndio unakimbia? Do you give up? Kuna watu wengine wakiona mwenda wazimu ndio yule anasema shindwe. Unajua vile wa Kristo shindwe kabisa, raba shanda. Wengine watu wakiona kambwa tu kana wanusa ni Jesus. Bwana asifiwe sana. Mbwa tu anakunusa kidogo, unasikia baridi mwili wote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini huyu mwenda wazimu huyu alikuja kaanguka miguuni kwa Yesu. Alikuja kaanguka, akasema una nini na sisi? Umekuja kututupa kabla ya wakati wetu. Tunakujua wewe ni nani, ni mwana wa Mungu aliye juu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu akawauliza, nyinyi kina nani? Wakasema sisi tunaitwa Legion. Legion ni kikosi cha jeshi. Wakati wa Rumi, kama vile wakati wa jeshi kuna battalion nafikiri kikosi kama 1500. Mimi sijakuwa huko, pengine unajua better, you know better. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati huo inaitwa Legion, wakati huo inaitwa battalion, a group ya maaskari waliokuwa wanafikisha. Wakati huo hicho kikosi cha Legion kilikuwa kina askari 6,000. Kwa hivyo inamaanisha ndani ya huyu mtu mmoja alikuwa na pepo 6,000 na zaidi. Alafu nashindwa huyo mtu mwenyewe hao pepo wanakaa wapi? Unajua sasa mwili ndio huu mmoja, 6,000 demons. Nafikiri wengine wanahang kama kwa matatu, wanashikilia kwa mlango tu, hata kwa uso inakuwa wanatekea. Hata ukipepesa unapepesa, mtu anajua huyo mtu ana madude. Bwana asifiwe sana. Hata kujikuna kwako si kwa kawaida, kuna ka spirits. Kila ametake care of everything, kila mahali. Unaona vile pepo ana uongo. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu cha kushangaza, hao pepo wakamwambia Yesu, usitufukuze nje ya hii eneo. Usitufukuze nje ya hii eneo. Najua utaenda kutufukuza. Usitufukuze nje ya hii eneo. Kwa sababu hawa mapepo walikuwa ni wa hiyo eneo. Bwana asifiwe sana. Wanatawala hiyo eneo. Na vile alikuwa anatawala, huyu mtu alikuwa makaburini, alikuwa kijana tu, alikuwa makaburini. Alikuwa amepeanwa kwa hao mapepo, kwa sababu pepo hawezi kufanya kazi duniani isipokuwa apitie kwa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho, no spirit anastahili kuoperate katika maisha ya kawaida except through human agents. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona Ibilisi lazima apate mtu ndio aingie, ndio afanye shughuli zake. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna maroho za angani zinazofanya kazi, zinatumia hawa ndio zitawale. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mmoja wa makaburini hapa Gadareni, hao maspirits aliokuwa nao 6,000 walikuwa si wa kumtesa tu yeye peke yake, walikuwa ni kupitia kwake wanatawala hiyo eneo yote, vijiji na uchumi wa hiyo eneo,
na maisha hao watu kutoka kurudi, maisha yao yote walikuwa wanakuwa control kutoka hapa makaburini kupitia kwa huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Na Yesu Kristo kwa sababu anataka kukomboa hiyo eneo, alienda direct kwa huyu mtu, akamwombea na akakombolewa, na hizo pepo zote zikamtoka. Na hizo pepo ndio zilikuwa chanzo cha shida hapo Gadareni kote, Naftali na Zebuluni. Bwana asifiwe sana. Hit at the source and victory was sure. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yesu akavunja nguvu za yule pepo ambaye hawa manyama spirits walikuwa wanatawala Gadareni, Zebulun, Naftali katika uvuli wa mauti. Akalenga, akavunja. Alipovunja akamfungua yule baba. Bwana asifiwe sana. Wale watu wote katika hiyo eneo pia, hiyo eneo wakapata their deliverance in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Wajua wale mapepo walisema kitu. Kulikuwa na nguruwe wengi hapo, kuna watu wanachunga manguruwe. Wale mapepo wakasema kitu cha kushangaza sana, turuhusu tuingie kwa hawa nguruwe. Bwana asifiwe sana. Na ni kwa nini Yesu aliwaruhusu wakaingia kwa nguruwe? Alafu kitu kingine, wale nguruwe ugundue kwamba mara moja wakakimbilia baharini. Bwana asifiwe sana. Wakajitupa baharini kule. Walipojitupa baharini wakaangamia kule. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa sababu wale nguruwe ulikuwa ni utajiri ambao walikuwa wamefanya maagano na hawa spirits kwamba tutawapatia mali na sisi mwe hamtatuona, tutakuwa tunawatawala. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini ilikuwa ni mali in exchange ya nafsi zao. Ngoja nikwambie kwamba ni vizuri kutambua, ni vizuri kupata upenyo, ni vizuri kupata ushindi, ni vizuri kutambua. Haleluya. Katika kibinafsi kutambua alama, kazi za giza na kuzikomesha. Bwana asifiwe sana. Na kuchukua upenyo wetu katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu ambao tuko nao, Ibilisi ameingia kwa kikazi, kifedha, kifamily, kila mahali. Unakuta mambo hayaendelei vizuri. Unakuta unang'ang'ana. Unakuta hakuna breakthrough. Unakuta. Then we have to rise up spiritually. Bwana asifiwe sana. Raise and take our victory in Jesus name. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata magonjwa mengine, magonjwa karibu yote, Ayubu aliwekwa magonjwa na kazi za giza, na Ibilisi akasema sasa wacha nikamguze, na akamweka ubovu katika mwili wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini utaona kwamba hiyo yote ilikuwa kazi ya Ibilisi. Hakuna kitu ambacho Ibilisi hazifanya cha ubaya. He can do anything, including anything. Na wewe mpendwa unastahili kuwa watchful. Sisi sote tunastahili kuwa watchful. Bwana, tunastahili kuchukua position yetu ya ushindi. Na leo mpendwa tunataka tusimame pamoja katika maeneo ya maisha yako ambayo pia yamekuwa ni utata, kung'ang'ana na vitu kama zile. Ujue kwamba kuna adui, and we have to believe in Jesus name. Hallelujah. Amini, tuchukue upenyo, tuchukue ushindi, tuchukue uwezo wetu katika Kristo Yesu. Hallelujah. Tuweze kusimama pamoja. Hallelujah. Thank you Jesus. We bless you Lord. Hakuna kama wewe. Wastahili sifa, wastahili utukufu. Chukua wakati mpendwa, uweze kuabudu. Hallelujah. Uweze kujimwaga mbele za Bwana. Chukua wakati pia uweze kuangalia kila sehemu ya maisha yako ambayo ile sehemu inaishi kwenye giza. Pengine si kila mahali, lakini kuna sehemu kadogo ama sehemu 2-3 ambazo zina kauvuli wa mauti mahali. Kuna kifungo mahali. Ukaweza kuziangalia na ukaweza kabisa katika hiyo eneo kuweka chini ya mamlaka ya Kristo. Tupigane vita, tuchukue ushindi. Na siwe peke yako, tuko pamoja mpendwa. Tunasimama na huo ushindi katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama na wewe, tunaunganisha na kiti cha rehema cha mbinguni na mamlaka ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye ameshinda tayari. Si kwamba tunatafuta ushindi, Kristo ameshinda tayari. Ni sisi kujiunganisha na ushindi huo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka kuomba na wewe mpendwa pale ulipo. Sijui kama unachukulia manani yale ambayo tunaomba mchana wa leo. Kama unachukulia manani, nataka ujiweke in a good position. Usifikirie kule na kule, usiangalie kule na kule.
nataka uangalie kwenye kiti cha rehema cha mbinguni. Bwana anatenda makuu katika maisha yako, katika maeneo fulani ya maisha yako anatenda makuu, na disruption at this time haitakusaidia. Ungetaka tu concentrate kwa sababu afanye makuu. Mwangaza uangaze. Najua hakuna giza, si kama una giza kila mahali. Kukawa kuna giza tu sehemu fulani, kukawa sehemu ile ina giza, sehemu ile ina utumwa, sehemu ile ina ugumu ambao ni giza ule adui. Tumeoverthrow na tumemwinua Kristo, na tunataka kuinenea ile sehemu mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kila nafsi na kila mpendwa na kila jamii na kila family na kila mmoja mahali hapa, na kazi yake na biashara yake na watoto wake na mkewe na mumewe. Mfalme, asante Jehova kwa kutuokoa. Umetutoa kwenye giza la shetani, umetuleta mfalme hata kwa mwangaza katika Kristo Yesu, kwa uzima na uzima tuwe nao tele. Kuna sehemu za maisha yetu ambazo hazijakuwa zinaendelea vizuri. Ibilisi kwa ujanja amekuwa akitawala watoto wetu kwa njia za tabia, mfalme, kwa njia za ufukara. Baba, mapato yetu wengine hatujui yanaenda wapi. Adui amekuwa kiiba pole. Tumebaki vile tulivyokuwa, tumebaki na upungufu, tumebaki na kukosa. Wengine adui ametupachika shida na maradhi ambayo hayaishi, ambayo yametamkwa kwamba hayaishi, yako pale na kwamba tutaishi nayo na tutazoeana nayo, yakiendelea kutuchuna na kukula fedha zetu na kukula mili yetu na kutufanya tusiwe na raha. Kristo pale msalabani umechukua ushindi, umevunja kogwa la utumwa wa ibilisi. Katika jina la Yesu Kristo umevunja kiburi chake, umemshusha kabisa mpaka ukamfuata kule kuzimu, ukavunja malango yake, ukamkomesha, na umetupatia ushindi mchana wa leo. Kila nafsi iliyo mahali hapa, mahali fulani ambayo inaugua, na vunja milango yote ya kuzimu na mfungua yule mpendwa. Behind the gates of hell, I release their bodies, I release their wombs, I release their chests, I release their back, I release their system, body system, blood system, katika jina la Yesu Kristo. Mifupa yote naifungua kutoka kwa malango ya kuzimu, nyuma ya malango ya kuzimu, navunja malango ya kuzimu, na naachilia kila nafsi iliyowekwa mateka mahali popote, kiakili, kimwili, mahali popote. Watoto wa wapendwa waliochukuliwa mateka hata na magonjwa na maradhi na kusumbuka na ufukara na kukosa hata ajira, navunja malango ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Nafungua ajira yao mahali pale, na iachilia huru katika Yesu Kristo. Wale ambao mili yao, viungo vyao mahali fulani vimefungiwa, vimekuwa fragmented na kuchukuliwa na adui na kufungwa chini ya uvuli wa mauti, katika Yesu Kristo. Mwangaza wa Kristo umedhihirika. Kristo amekuja tuwe na uzima na tuwe na tele katika Yesu Kristo. Naachilia, navunja malango ya kuzimu, naachilia mwili wa mpendwa, mguu wake, mwili wake, tumbo lake, katika Yesu Kristo. Kila mahali, viungo vyake, kichwa chake, na kiachilia huru katika jina la Yesu Kristo, na kiachilia huru katika jina la Yesu Kristo. Na wanawe, kila neno ambalo ibilisi amewafunga nalo limetamkwa kwamba wataishi hivyo, hali hiyo maisha yao yote. Kila neno la ibilisi nalifuta. Ibilisi na kutamkia umkosa, umekosea, kwa sababu kazi ya Kristo msalabani unaijua vizuri vile ilivyokufanya, na hauna mamlaka ya kuendelea kushikilia yeyote katika utumwa na katika giza la mauti. Na uachilie sasa katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Every bondage through ungodly marriage, I destroy it katika jina la Yesu Kristo. I destroy that bondage and I set them free. I set their bodies free. Na waachilia huru katika Yesu Kristo, katika Yesu Kristo, katika Yesu Kristo. Kila ambaye ajira yake ibilisi ameshikilia kwenye malango ya kuzimu, tunavunja malango ya kuzimu, tunamtoa mahali pale, tunaachilia ajira, biashara yake, mapato yake, nyumba yake, watoto wake, katika Yesu Kristo waachiliwe sasa katika jina la Yesu Kristo, katika Yesu Kristo.
Na mchana wa leo, Baba wa rehema, Mfalme wa ajabu, na waunganisha na kiti chako cha rehema. Ile sehemu iliyosumbuka, ile sehemu ya mwili, ile sehemu ya kijamii, ile sehemu ya kimapato, naunganisha na ufalme wa Kristo, na mamlaka ya Kristo, na mafuta ya Kristo, na uzima wa Kristo, na uponyaji wa Kristo, na uwezo wa Kristo, na miujiza ya Kristo. Kimiujiza, apokee uzima, apokee uponyaji, apokee kufunguka sasa hivi katika Yesu Kristo, katika Yesu Kristo, katika Yesu Kristo, katika Yesu Kristo, katika Yesu Kristo. Child of God, chukua hatua ya imani sasa. Sema nafunguka. Sema nafunguka. Sema nafunguka. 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 Sema tamka nafunguka. Nafunguka. Fedha zangu zinafunguka. Mwili wangu unafunguka. Ufunguke sasa katika jina la Yesu Kristo. Nafunguka katika Yesu Kristo. Kugandamizwa kote na diabetes kumeondoka katika Yesu Kristo. Nafunguka, nachukua hatua ya imani. Nafunguka, nimefunguka katika Yesu Kristo. Kila pressure nimefunguka, si mtumwa wa pressure tena. I am moved forward. Nimefunguka, nimechukua uzima katika Yesu Kristo. Nafunguka kutoka kwa utawala wa ufukara katika Yesu Kristo. Mimi si mlofa tena katika Yesu Kristo. Nimefunguka, nachukua ushindi, upenyo wangu wa kifedha, na kujijenga na kunawiri katika Yesu, na kujenga nyumba ya Mungu in Jesus mighty name, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus. Nafunguka mwili wangu, nafunguka. Guza mahali mpendo palipokuwa na uchungu, paguze. Sema panafunguka, hapa panafunguka. Paguze in Jesus name, in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Be loosed, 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 be loosed in the mighty name of Jesus Christ, and be connected to Christ, healing of Christ, restoration of Christ, the power of Christ, the touch of Christ, the glory of Christ be upon you, be upon that portion of your body in the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu Kristo, kifedha katika Yesu Kristo unawiri na kuweka pale ambapo unastahili kuwa, pale juu pamoja na Kristo, kifedha katika Yesu Kristo. Roho mtawala wa giza hautatawala fedha za kila mpendwa, utatawala katika Yesu Kristo. Roho ufukara kutoka kwa jamii, kutoka kwa ukoo, hautatawala kupitia kwa magonjwa, hautatawala kupitia kwa kila sababu. Katika Yesu ninakukomesha katika maisha kila mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naweka mipaka, ni mwisho leo katika jina la Yesu Kristo. Hautavuka na kumgusa huyo mpendwa in Jesus mighty name. Tumfiche ndani ya Kristo na ushindi wa Kristo. Thank you Jesus. Hallelujah, hallelujah. Child of God, nakuambia kwamba Bwana ametenda kitu cha ajabu. Sijui kama huwa unaangalia wapi, sijui kama huwa unatarajia, kama ni Bwana kukuguza, unatarajia kuguza namna gani? Kama sikupitia kwa neno lake, kama sikupitia kwa huduma wake, kama sikupitia kwa mafuta yake, kama sikupitia kwa neno lake, kama sikupitia kwa mamlaka yake ambayo inanenwa na inatimia, sijui kama unatarajia kivipi. Bwana asifiwe sana. Na kama umejiweka kisawasawa vile inavyostahili kuwa, nataka kuhakikishia amekugusa, nataka kuhakikishia ametenda. Hallelujah. Thank you Jesus.